kuna story fulani inspiring sana ina trend kwa mtandao. Gani hiyo? So kuna huu athlete alikompete kwa ile marathon ile happen jana. So at some point soles za viatu zake zikatokana. Unajua mse alitoa viatu na akaendelea kukimbia mguu tupu. But sasa by the time anamaliza race mzee alikuwa na blisters kwa mguu. Huh? Yeye noma. Na alishinda. Unfortunately hakushinda. But at least ali make sure amemaliza race. Mm. Hey, very inspiring, eh? Wait. So tunaweza sema ali suffer defeat.